Mabera sense moya limuru ni goba bere ba kubekwa biara kubatikana nuko na kigea watebekana una nuko ba unereria aba kolie mire mbabo anene aba sbati ase ukubarusi ya chianga magegaye gatamba kiobo chenu getumegete konyorekana ase isko ya bisi yo amange tigate una tuarganiri na Vincent Onyancha. Haba tene nilibata tono kuruwa sefaktori ya mabere ya brown cheese. Yego token semu ya Limuru e county ya Kiambu ni kwa bekiru biara na banya nyimbo. Kubwate kana nege kare gyo kwa rusichi angaba kari meremo aba subati. Ndizi ya na oziezi waliweza kuenda kwa hiyo kampuni. Na tukashika wa mama watatu ambao ni management. Tuko na wao kwa sale, statement ziliandikwa na wanaenda kotini. Ni gego tewe kana wuna kwa rusichi angani kwa segete tuwe maega yego toka kwege tamba kiobo chenu kwa sepada. Eyo etumegeta sensemeyo getugutire isiko ye kambani yo asabaga nitikomanya ningo orutitege tambe kiororo getumegete hawa wa hii kampuni ya brown cheese wachukuliwe hatua na hatua kali ambayo itakuwa lesson kwa watu wale wengine hata ikiwezekana walipe hawa mama fidia ya kuwafanyia madharau kwa sababu uwezi fanyia mtu kitendo kama hicho ati aende afungiwe kwa room aangaliwe kama ako kwa katika wakati wake wa hedhi ndio uweze kutambua kama ni yeye alikuwa ametupa hiyo sanitary. Engana ya mochiwe mono, anene obotenewe kambani yukora uwe biara, asoko wabeterilia na kubarushi angaba kare mere mwa basuwati. Ayani gako aneki wanumu komanda wabanya nyimbo kuruwa segetisene giatigoni, Philbo Mwalia. Jana tulipata report kutoka kwa mama wanafanya wakambuni inaitwa brown. Kwamba wakitoka kazi walizilazimishwa kutoa nguo waangaliwa kama wako na hedhi ambayo ni kitendo ilikuwa mbaya na ya unyama sana. Chingaki chini gobo tene ni oba nanewe kambani ya yuwe sokiri na gote wa wunani goba genreta nubu tukigoro yengane yu aseba lire ira yogo chikubwete na nanensemo ya wanya nyimbo asogo tuka engane yu. This matter has only recently come to the attention of the senior management of the company. The company is fully cooperating with the police and the company will be conducting a full internal investigation. Oko ndrigo kwa basubati na kurusi uchi angatari gento kagani. Miake tane tato ya etire ni gaba subati wa koreto korobe kanogo tinde ya Kenya. Anasensemo ya Nairobi asekili wale kurusi uchi anga. Anenasenchira wale nge kwe ovoya. Chinga kichia manyaka ntebuna. My dress, my choice. Reporter ya Ndizi TV, Ritera Nchankorokwa, Vincent Onyancha.